Asante sana gavana wetu wa jimbo la Uasin Gishu, Mheshimiwa naibu rais Rigathi Gachagua, waziri Kipchumba Murkomen, gavana wetu wa Uasin Gishu bwana Chelilim, na senators wote walio hapa wa Nandi na Uasin Gishu na Kajiado, waheshimiwa wa CBA Ruto, Mheshimiwa Speaker na MCS, viongozi wote, wananchi, wazee, wakina mama na vijana, amjambo. Amjambo, hebu tusalamiane kama mnaniona. Asante sana. Mheshimiwa naibu wa rais, sisi tuna furaha sana. Kwa sababu ile maono na mpango ya serikali hii ya Kenya Kwanza ya kuinua watu wa chini na kulete juu, amujaachilia, atuchaachilia kama serikali. Na sisi kama wizara ambao tunahusika na mambo ya bottom up, tunafuraha kwamba leo umepata nafasi kuungana na sisi, tusaidie wakina mama wa sehemu hii ya Keses. Tunashukuru sana Mheshimiwa naibu wa rais. Koba ibachi Ruto itab deputy president gonyo Keses. Wakina mama mumefurahia safari ya naibu wa rais, na sio siki vigelegele kutoka kwenu. Asante sana. Mheshimiwa naibu wa rais, hapa ningependa kukujulisha wale wanaohusika na kasi hii ya uwezo na wamefanya mambo mengi sehemu hii. Na ningependa kukujulisha tu board, kama wanaweza simama hapo nitawa introduce. Hapa tuko na CEO na chair lady, a very young lady who is supervising and overseeing the Uweso Fund. Huyu anaitwa Peter Longepiani, ni mkurugenzi mkuu za hotupa yako rais. Tuko na check ya hapa Uasin Gishu ya milioni ya kusaidia vikundi vya na vyama, karibu vyama vikundi 115, na hapo ndio mwenyekiti wa hii shirika la Uweso Fund. Asante sana. Sijui kama kuna wengine maofisa madirectors wa national government walio hapa. Hapo mbele yako mno immediate former deputy governor hapa Uasin Gishu kwa mambo ya ukulima ya kahawa, akiwa mwenyekiti wa new KPCU. Asante sana bwana Chemno. Na kule ni mheshimiwa Tenai, ni mkurugenzi wa shirika la serikali Magigo yetijo agonge na nyungo bangan urabokchin akchemno ongoi. Mheshimiwa naibu wa rais, pia hapa leo tuna furaha sana kwa sababu ya yale maongeo viongozi wamenena hapa. Tumenena mambo ya kahawa, na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa rais William Ruto na wewe naibu wa rais, kwa sababu mumeweka mpango mzuri ndio wakulima wasitegemee mahindi peke yake ama maziwa hapa Uasin Gishu. Emia na hata blueberries ndio wakulima wawe na chakula, wakilima mahindi na maziwa na pia pesa mfukoni, wakilima mambo ya macadamia, avocado
na kahawa. Tuko na mbango nzuri. Agenyoru robisek, genyoru mokornote, kubika lak. Peku genyisek tamanu, kutegemi aginye. Gilgei, agenam ngalechu, amu, kitau kinomurai ni serikali. Amacho olinjo, kibu seedlings. Mheshimiwa Governor Chelilim, we in the national koname ainuiben, tarbo, kese sirayu, ako yuko masimbo kapsirit. Kimache chini itinye kataman ikole kagenga na kwee. Kongo peku genya genge itinye dola inik inloli. And we have done enough reforms to make sure that coffee farmers are empowered and have money in their pockets. Hiyo ndio sisi tunataka. Kwa hivyo, kigengalan, Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais walianza mpangilio ya kubadilisha kilimo ya kahawa. Na katika hiyo mabadiliko, Naibu wa Rais akiongoza, sasa tumelete cherry advance. Naona wakulima hapa wasingishu bado wanalegea legea. Hiyo pesa ni ya wakulima ambao wanalima kahawa. Ya pili, in 1 month's time or in the next meeting, ya baraza letu la mawaziri, nimeombwa na rais na naibu wa rais ni orodheshe madeni, na ikifika tuondoe madeni ya kahawa kwa Kenya nzima. Koga sana mogas? Pas. Niboye, mambo ya maziwa, mimi najua naibu wa rais ako na maneno mazuri kwa wakulima wa maziwa. Ile kitu ningewaeleza tu kwamba rais alipounda serikali yake akawa akanipea kwa mambo ya ukulima wa maziwa. Omacho somo, tutakuja na kongamano ya wakulima ya maziwa ikiongozwa na naibu wa rais hapa Nakuru. Na tutapeana mpangilio ya kuongeza mazao ya maziwa kutoka lita bilioni 4.2 mpaka bilioni 10. Na tukiendelea hivyo, tutaweza kusalisha maziwa na pia utajiri katika sehemu hii. So, asomo, chito ni itinye tugae, kepa ngangege, tes, amukipi wale ngaleka lebaneka chiko, akumogumuwa wa deputy president plani kitinto hii. So, kumates checha, kumasiri, amusai siek, kukomeja nipo mwisho, kuna society moja ya Moi University Savings and Credit Sacco hapa Eldoret, ambaye ilikuwa na matatizo hapo majuzi. Ilikuwa na wafanyikazi kutoka MTRH na Chepkoi University of Eldoret na Moi University. Imekuwa na shida, ikawekwa liquidation. Sasa hii wizara ya ushirika ilipoundwa, tumeweka chobo kazi ya kuweza, tumeweka chobo kazi ya kulainisha hiyo maneno. Na mimi nataka kuhakikishia wale walikuwa kwa hiyo ushirika, mambo itabadilika. Na mambo na Musco itarudi. Nyumba yao itarudi. Na tutahakikisha wale wafanyikazi walikuwa hapo watasaidika. Hiyo ni mzuri. Asante sana. Kwa hivyo waje nimalizie nikiomba mwenzangu. Na nilikuwa na principal secretary wangu hapa. Tuko na mheshimiwa deputy president, niko na PS wa MSME, Madam Susan Mangeni, tumeandamana pamoja.
Kwa hivyo nataka tumkaribishe Waziri Kipchumba Murkomen aweze kusalamia sisi na awe, na tukaribishie naibu wa rais. Karibu sana waziri.